Viongozi wa ngazi mbalimbali katika eneo bunge la Ganze kwenye kaunti ya Kilifi wameunga mkono hatua ya Rais William Ruto ya kudhibiti matumizi ya rasilimali serikalini. Hii ni baada ya Rais Ruto kutangaza kuondoa bajeti ya afisi mbalimbali ikiwemo ile ya mke wa Rais Rachel Ruto, mke wa naibu wa Rais Dorcas Gachagua na mke wa waziri mwandamizi Musalia Mudavadi, Bitesi Mudavadi, wakiongozwa na mbunge wa Ganze Kenneth Kazungu Tungule. Viongozi hao pia wamewataka vijana wa Gen Z kusitisha maandamano na kumpa Rais nafasi ya kushughulikia matakwa yao. Ni lazima sasa afanye mikakati kama hiyo, apunguze budget ya hizo state corporation aweze kuzikolapse zingine, zingine aziweze kuvunjiliwa mbali, aweze kufanya authority measures katika ofisi yake, afanye budget cuts katika kila ministry kuhakikisha kwamba at least there is enough money at least to run government. Lakini ile sector ambayo itapata a thorough beating ni sekta ya kuleta maendeleo mashinani, kwa sababu yeye kama kiongozi unajua kuna indicators za development ambazo wananchi wazione mashinani, ndio wasema amefanya kama ujenzi wa barabara, sasa huo umekuwa affected, mambo ya stima mashinani, mambo ya maji, hizo zote zimekuwa affected kwa sababu ya hii bill kuweza withdrawn moment. Sasa juzi vijenzi tuliposimama tukaipinga, sasa alirudi kwenye meza na akaekelea kando Rais akuna nafasi ya kuwelcome any view, bora tutafute ile njia mwafaka, sio kuvunja maduka. Tukuvunja maduka atakayojenga ni nani? Ule ushuru wetu tena ndo utajenga zipi zile vitu za serikali zilizovunjwa? Sasa hata kama tuko na right decision and opinion, kuna njia mwafaka ya kufuata, si ya kuvunja vunja na kupoezi pesa kidogo kidogo na wanasiasa. Elimu ya mtoto wa kike bado ingali chini kulinganishwa na mwenzake wa kiume.